na tupange biashara yenu, na tupange kilimo tuondoe njaa. Wale wanasema uchumi nione kwa mkono. Niko na swali ya pili, niko na swali ya pili. Sawa sawa, hii uchumi mnajua tumekuwa tukipanga na huku juu, kampuni inajulikana, wadosi, kampuni kubwa, ati wakishafaidika ati itateremuka pole pole itafika huku chini. Watu wamengojea miaka 50 haijafika chini. Hata rais wa Marekani Joe Biden amesema hiyo trickle down economic model does not work. Mimi nataka niwaulize, mnataka tuendelee na hii trickle down ati mngojee ile iko juu, mngojee chini na mjui itafika lini, ama mnasema tupindue tuanze na chini? Tuendelee na juu ama tupindue tuanze na chini? Tuanze na chini. Ndio tupange ajira hawa vijana kwanza hapa chini, na tupange kilimo yenu kwanza huko chini, na tupange biashara yenu kwanza huko chini. Ndio tupande na kila mtu, tuanze bottom alafu tuende up. Bottom, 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 wapo watu wa bottom up? Nione watu wa bottom up, bottom up. Hey, naona mko chonjo mbaya sana nyinyi watu. Hey, yaani mko chonjo kiasi hii eh? So tumekubaliana. Niko na swali moja ya mwisho, only one question, mtanisaidia kujibu? Only one. Sasa watu wa Mikindori na watu wa Meru, sasa mimi nataka niwaulize, si mnajua mimi nashindana na ule jamaa wa risasi moja, ule bwana kitendawili? Si mnajua huyo jamaa ndio mimi nashindana na yeye? Sasa mimi nataka niwaulize, hiyo mashindano kwa maoni yenu ni mashindano ya urembo ama ya kazi? Si mashindano ya kazi, si ni kweli? Si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya? Tuwaje ya Kenya, wacha tuongee ya Meru. Mimi nikiwa deputy president hapa Meru, tumejenga barabara kilomita 500 mpya, ni kweli ama si kweli? Tumeweka hospitali yenu Meru hapa milioni 500, mimi mwenyewe nilikuja. Tumeweka pale Nyambene 300 million kuwe na ICU na radiology, ni kweli ama si kweli? Sitima mlikuwa naye watu 1045. Mimi nimetembea Meru hii almost everywhere. Saa hii tumefikisha stima watu 1170. Ni kweli ama si kweli? Tumejenga technical training colleges 5 mpya hapa Meru. Ni kweli ama si kweli? Nauliza nyinyi, si prime minister kitendawili alikuwa prime minister? Kazi yake hapa Meru iko wapi? Kazi ya kitendawili hapa Meru iko wapi? Kazi yake iko wapi hapa Meru? Kuna kazi yote kitendawili amefanya? Ya barabara amefanya? Ya stima amefanya? Hata sadaka peke yake kanisani amelete? Mumesikia ameenda kanisani mahali popote hapa? Mimi nauliza nyinyi, si nyinyi mlisema nyinyi ndio kusema? Si nyinyi ndio kuamua? Kura yenu ni ya kitendawili hana kazi, ana ni ya hasla kazi yake, mmeona? Kura yenu ni ya nani? Mikindori, kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Arambe! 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 Ati kuna jamaa mwingine anatuambia ati kitendawili yako na 5% hapa Mikindori. Iko kura ya kitendawili hapa? Kuna kitendawili, kura ya kitendawili hapa? Kuna kura ya kitendawili hapa? Kura ni ya nani? Ni ya UDA na Kenya Kwanza na hasla. Hebu nione kura ya hasla tena, tuwaonyeshe, tuwaonyeshe, tuwaonyeshe. Tumekubaliana jameni? Ndio mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu jameni, kuomba kura yenu. Mtanipatia kura yenu? Tuunde hii serikali pamoja na nyinyi eh? Sasa mimi nauliza nyinyi, mimi nataka niwaulize nikimalizia. Sasa si mnajua Uhuru Kenyatta ni rafiki yetu? Si mimi ndio nimesimama na Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimemwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta awache kunilima mimi. Wakati alikuwa anahitaji mwanaume wa kusimama na yeye, mimi nilisimama na yeye. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi sikatai, hata kama ameamua kwenda kuunga mkono kitendawili, si aende tu aunge mkono kitendawili, lakini awachane na mimi. Wacha mimi nimenyane na huyu kitendawili. Hii kitendawili aweze kunishinda huyu, nitamumalizia asubuhi na mapema. Ama ni aje? Ama ni aje, my friend? Tunaelewana? Ama ni, kwani mimi nashindana na Uhuru Kenyatta? Si nashindana na kitendawili?
Sasa Uhuru Kenyatta ako na shida gani na mimi? Anakathirika ati nimelonje ati manifesto. Sasa manifesto, sini agenda ya kupeleka Kenya mbele? Kwani anakathirikia nini? Ati kwa sababu manifesto inazungumzia mambo ya watu wadogo. Sasa anajali nini? Hata kama yeye ni mtu mkubwa, si awachane na mimi tu nipambane na hao watu wadogo? Ama ni aje? Si ashughulike na manifesto ya mtu yake? Ya wale wadosi? Ama ni aje watu wa Mikinduri? Tumekubaliana? Jameni tutatembea pamoja. Mutanipatia huyu Medheka Lentori awe gavana wetu jameni. Jameni, naomba kura ya Medheka Lentori. Naomba kura ya Medheka Lentori kwa unyenyekevu. Awe gavana wetu wa Meru County. Hebu nione kura ya Medheka Lentori, nione kura ya Medheka Lentori. Naomba kura ya Gathore Murungi. Wapi Gathore Murungi? Aya. Na mimi naomba kura ya Kabeabea jameni. Naomba kura ya Kabeabea. Huyu Kabeabea. Hebu nione kura ya Kabeabea, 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 Kabeabea. Wapi kura ya Kabeabea jameni? Jameni. Mutanipatia huyu Kabeabea nitembee na yeye. Niunde serikali ya Kenya. Nikuje nimalize ile kazi iko hapa. Si mnajua kitendawili hata Mikindiri kujua mahali iko ni shida. Anahitaji Google Map ndio aweze kufika hapa. Lakini mimi najua barabara zote hapa. Si mimi najua dunia hii yenu. Si tuko na marafiki. Kura ya huyu mheshimiwa Kabeabea iko wapi? Kabeabea, wewe sema moja. Wewe patia huyo Kabeabea microphone aseme kitu. Mikinduri oye! Harambe! Harambe! Mwagroi kama! Akeru ngayiyo! Kabe ate, kabe ate, kabe ate, kabe ate, kabe ate, kabe ate. Asante sana. Aya, niko na ndugu yetu Gathore Murungi awasalimie dakika moja. Aya, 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 alto wa Mikindiri Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kule William Tanawa. Kija nini? Tuzenepi jengabana. Anazaongea na mambi yako. Anakorokia shughulia. Ndoko mwana noka ana kama tu. Noka ana kama William Samoei Ruto.
Asante sana. Haya, tuko na huyu mrembo wetu. Huyo Linda Kiome anatafuta kiti ya MCA. Deputy governor. Ah, deputy governor, sorry. Deputy governor wetu. Haya, wacha nimpatie ndugu yetu deputy captain Medeka Lentore. Medeka Lentore. Arambe! Arambe! Watu wetu wa Mikindori. Si huyu jamaa amefika hapa mara mingi sana? Si Biblia inasema mtoto akiomba mkate kweli anaweza kupewa mawe? Akiomba samaki anaweza kupewa nyoka? Si akia Mungu tumeomba sana hii kiti? Mtatupatia? Mtampea kura hii? Wangapi wanasema William Ruto? Nabu antobati ya nyadho ni bakwa. Ete kiangawa na Wameru. Ndabu waloncha, ndabu walenka. Bote nengera kiono antobo kuibu antobange bonde. Na ito kuenda kuibanga. Oke ria Meru. Kumande witi euro tobange Meru okore. Wangu hati angu. Kurenga wana buwampa. Tuhanye kenani. Kenani ende. Kenani ende. Asante sana. Haya, niko na deputy captain wangu anaitwa Rigathi Gachagua. Ado amekindo ni Murega. Murega rege. He he, mekidori. Nenywe. Muka umero huo. Nedamu rutira ngumbi ado amekidori. Ado amekidori jabane eno. Eno eta Ruto. Eno yale ne yagoko. Leo mrenda endo ni adwega na maruga William Samoe Ruto. William Samoe wadi ya Mekidori muko kwa chama ya UDA. Hii ya mweshibuwa kabeabea na Medeka Lentore na William Ruto na Rigathi Gachagua. Harabe, harabe. Dau ya UDA muka ugawira nuwira. UDA, UDA. Wawuga wera nuwera muka uga becha muhuko. Wera nuwera. Naona muko hapo kwa becha muhuko. Nisiliyo. Sasa zimesikia imisea kitendawiri. Amesema ati akiwa rais. Ati atapiga marufuku kuo za mtumba. Simumesikia. Na nikuchanganyikiwa hiyo mzee ajui. Si hapo mnavaa mtumba. Watu gapi wanavaa nguo ya mtumba hapo Mikindori. Sasa ona. Pia bibi yake anasema. Ati bwana yake akiwa rais. Ati atafunga makanisa. Sasa hati ya Mikindori mniambie, hii mzee ya kitendawiri ni mzee ama ni kuchanganyikiwa? Ni mzee ama ni kuchanganyikiwa? Arabe, mtauga kabeabea mkono. Wacha nione kule akabeabea, akabeabea. Asanteni. Aya, niko hapa na speaker wetu wa bunge anaitwa Justin Muturi. Wapi nduru ya Justin Muturi, speaker wetu wa bunge? Niko hapo pia na Professor Kithure Kindiki. Wapi nduru ya Professor Kithure Kindiki? Aya, niko hapa pia na kijana anaitwa Ndende Nyoro. Wapi nduru ya Ndende Nyoro? Na niko na mama jameni. Niko na mama anaitwa Kailemia. Elizabeth Kailemia, karibu. Huyu anatafuta kiti ya women rep. Wapi nduru ya mama? Basi mimi nasikia ati ule mtu wa kitendawili ati aliwaambia atawapatia waziri moja. Mimi nataka niwaambie
mwambie kitendawili hii serikali ya Ruto 50% ni ya watu wa mlima. Yeye mnanielewa? Tunaelewana? Mnataka waziri moja ama mnataka serikali nusu? Mnataka waziri moja ama serikali nusu? Hii serikali yangu nusu ni yenu, mchukue mjue vile mtafanya. Tuko pamoja? Tunaelewana? Hii serikali ni yenu. Hii 50% ni yenu. Hata waziri tatu mkitaka mnaweza kubeba. Ama namna gani? Tuko pamoja? Tuko na MCA hapa, mpigeni makofi. Kwa hivyo asanteni sana Madam Deputy Governor, asante sana Linda. Na sisi tuko pamoja. Mimi nataka niwashukuru sana, niwaambie asante kwa kutupokea. Umoja Mikindure boda boda, na umoja vijana, umoja Mikindure boda boda. Mimi nitapangana na nyinyi, msikue na wasiwasi. Hasla akiwa area, hakuna kitu itarudi nyuma. Kwa hivyo asante sana. Mwadhani ya muradhime, Murungu wa budharime, Mungu wa bariki sana, na tunawapenda sana. God bless you of Mikindure. Thank you very much. Asante ni sana. Tunawapenda sana. Mimi naona kuna jamaa hapa ametengeneza. Huyu ni nani? Huyu ni hasla ama nani huyu? Aya, wewe kabea bea. Upangane na hawa vijana alafu utaniletea hii maneno. Bas, asanteni sana. God bless you. Thank you very much. Samoi. Samoi.